Habari zenu, karibuni tena kwenye channel yangu na leo nitawaonyesha jinsi gani ninavyopika supu ya samaki fresh, simple, tamu na mahitaji yetu ni chumvi, mafuta ya kupikia, kitunguu maji, carrot, hoho, limao au ndimu, pilipili, viazi na samaki. Kwenye maji nitaanza kwa kutia vipande vyangu vya samaki na maji haya ni sawasawa na supu unaotaka kutengeneza, sitaongeza. Kama hivyo. Baada ya hapa na proceed kwa kuweka viazi mviringo ambavyo nimevikatakata vipande vidogo. Nitaweka na viungo vingine, carrot, pilipili na kitunguu. Hapo nitatia mafuta ya kupikia kidogo, maana sitaki supu yangu iwe na mafuta mengi. Naweka na chumvi. Nitamix kidogo. Kulevo kila kitu alafu nitaifunika na kuiacha mpaka ichemke. Baada ya muda imeshachemka kwa hapa nitatia maji yangu ya limao. Kama hivyo. Nitaacha iendelee kuchemka. Baada ya muda supu yetu inaendelea kuiva. Tamix kidogo na kugeuza samaki pia ili iweze kuiva kwa upande wa pili. Nafanya hivyo ili samaki yangu isije kujikatakata yote kwenye supu, sihitaji hivyo. Na baada ya muda supu yetu ipo tayari kwa kuserve kabisa. Nimeiserve ya kwangu, nimetia na pilipili. Sijataka kuchanganya na pilipili yote. Santeni kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment. Asante.